ati mtu anaitwa ati ni journalist, a journalist. Linus Kaikai, you were there to embarrass, pulling the president to make him look like a stupid person. Linus Kaikai. Media gani hiyo natuambia ya media ya Macharia, media gani hii? Unafikiri wewe ndio mtu wa media? Tumesomesha watoto wana, kwa media wanaelewa ni nini? Ulikuwa umepanga kutaka kuembarrass pulling our president. Pure kabisa ati Linus Kaikai. Kumbavu kabisa ya mtu. Raisi ameelezea ukweli. Huyu sio stupid. Huyu sio stupid. Ile maswali watoto yetu waliuliza. Vitu ni mingi. Hata mimi nakubaliana na hao watoto. Gen Z. Kuna vitu mingi inafaa turekebishe. Kuna vitu mingi. Misara ya wafanyi ya wabunge ikuwe reduced. Hata ikiwezekana hii constitution tu repeat constitution. Hii mavitu ingine kama women rep positions mingi haina maana, ikuwe scrapped. Mbunge akule mshahara 500 sio ati na sitting allowance na umepewa. Maneno ya CDF ndio wabunge wanakula. To scrap hiyo. Vitu ni mingi. I stand with these children, our kids. Lakini huyu mkumbavu anachiita ati Kaikai. Unauliza maswali ya ukumbavu. Ungeenda Githurai ukiwa mtu wa media na kamera. Utuonyesha huyu ndiye amekufa, huyu ndiye amekufa. Kuacha kuja hapa kutuharibia China, kumbavu kabisa wewe. Shetani ashindwe kabisa. Hiyo ndio naweza sema. It's a shame. Pulling the president, embarrassing our president. Ati Linus Kaikai. Pure kabisa. Aya Kasimo Kipchumba Joy. I approve this message 100%. Ndani, ndani, mbaka ime.